akanipeleka kwa nyumba yake. Baada hapo akanitoa suruali na akaniingisha kichwa. Pole mami. Huyu ni mtoto wa miaka 8 ambaye alibakwa na kudhulumiwa na mwalimu wake wa madarasa ambaye anaitwa Maalim Musa. Mama, ulipiga ripoti kwa mosque, walikwambia vipi ulipofuatilia? Kwa tumana sasa wazee wakakuja hapa, vile walikuja ile wazee vile walikuja wakakuja, so wazee wakaongea turudishe maneno kwa tutoe polisi, tulete polisi, mlete suluhisho kinyumbani. Sasa vile ilikuwa hivyo, so mimi nani nilikuwa nakataa, nikaanza kelele nini. So hapo ndo mzee mmoja akasema, wewe usipoe hivi, mtoto si yako peke yake, ndo wasichana hata zamani walikuwa wanarepiwa. So si yako ndo wa kwanza. Nikamwambia zamani ni zamani, lakini saa hiki kuna sheria. Kama amefanya hivyo kuna sheria. Ndio mtu hajashikwa. Kisha alifichwa wapi? Mliambia alifichwa? Tuliambiwa amefichwa. So aliyemficha ni nani? Mwenye alimficha ni Abdullah huyo sasa, mwenye amekumleta. Huyu mtoto ni wa miaka 8 ambaye alidhulumiwa na mwanaume ambaye anaitwa Mwalimu Maalim. Mwalimu Maalim alidhulumu huyu mtoto, akambaka, kisha akatoroka. Alikuwa mwalimu wa madarasa, Maalim Musa, na aliyekuwa amemweka ambaye ni kiongozi wa msikiti ambaye anaitwa Taqwa Mosque Mlolongo, Imam Abdullah Dida. Ombi langu kwa viongozi wa misikiti, tafadhali tusaidie kumpata mwalimu wa madarasa Maalim Musa ambaye ako Isiolo saa hii. Sasa hivi tunapozungumza ako Isiolo, na unaweza pata anatendea kitendo hichi watoto. Taqwa Mosque ambayo iko Mlolongo, hapo ndio kitendo kilifanyika. Mimi nataka mtoto wangu apate haki. Leo ni uchungu sana, nawaletea ripoti ambayo niliweza kupokea toka kwa huyu mama, kwa sababu hajapata haki kwa mtoto wake. Ukiangalia hapa kando, huyu ni mtoto wa miaka 8. Mtoto wa miaka 8 ambaye alibakwa na kudhulumiwa na mwalimu wake wa madarasa ambaye anaitwa Maalim Musa. Mwalimu huyu alitoroka. Mama huyu anateseka. Mtoto wake amepewa madawa ile inaitwa PrEP ya kumzuia asipate ugonjwa baada ya kubakwa, ama kwa lugha ya kimombo kurepiwa, na mwalimu wake wa madarasa ambaye anaitwa Maalim Musa. Maalim Musa alikuwa anawafunza kwenye msikiti ambayo inaitwa Taqwa Mosque Mlolongo. Taqwa Mosque Mlolongo, na aliyemficha ndiye akatoroka kulingana na vile nimeelezwa. Kazi yangu ni kuripoti, na naomba viongozi wa misikiti mwingilie kati. Imam Abdullah Dida ndiye aliyemficha. Alimficha huyo mwalimu siku 3, kisha akamwambia atoroke Isiolo. Baadaye walienda wakapiga ripoti tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2026 kwenye kituo cha polisi cha Mlolongo Police Station masaa ya saa 6 na dakika 20. Hadi wa leo hawajapata haki. Hebu tueleze nini ulichofanyiwa? Ilikuwa nini? Aliniambia wakati alitoa mimi na Roida wasichana 4, alafu akatuambia wasichana wote wawili, mlikuwa wasichana 4, wawili wakubwa wakatoroka. Tena akatuwekea mgumi na Roida ndo tusipite kwa barabara. Mimi nikamwambia Maalim, usitupate twende nyumbani. Alafu yeye akasema Roida akawa ameweka hivi mguu kwa mlango, Roida akapita na chini. Mimi akanikataza, akanishika hapa kiuno, mimi nikaumia kiuno, akanipeleka kwa nyumba yake. Baada hapo akanitoa suruali na akaniingisha kichwa. Pole mami. Pole. Mama, pole sana mama. Mama, ulipiga ripoti kwa mosque, walikwambia vipi ulipofuatilia? Vile nilifuatilia, huyo Abdullah alikuja hapa. Vile alikuja hapa, alikuja na mzee pamoja. Abdullah ni imam mwenye ameleta huyo. So tukamweleza, akasema tuende tupeleke mtoto hospitali. So mimi nilikuwa na prepare mtoto avae ndo tuende. Akatoka akaenda. Kumbe vile alikuwa ameenda, tukatoka tu kupata yeye. Vile tulienda hospitali. Vile tulienda hospitali yeye alichukua wanaume karibu 4 wakakuja. Sasa ile wanaume vile walikuja una vita.
Wanaume wanakuja kutishia kwa nyumba. Kwa hospitali vile nimepeleka. Walikuja na Abdullahi. Walikuja wakiwa wanaume wanne, wakiwa wamekuja kwa sababu vita. So hiyo hospitali vile tulikuja tukaambiwa hiyo hospitali waweze kuona hiyo kipimo. So tuende hospitali ya Kanjo ndio mtoto aweze kusaidika huko kutibiwa. So mimi nikatoka. Ile vile natoka, hiyo vijana wakaanza kushika mtoto wangu, ati uwezi enda na mtoto, sisi tutachukua mtoto tumpeleke hospitali nyingine tumwangalie. Sasa ile mimi navuruta mtoto wangu, wao wanavuruta mtoto. Sasa ikafika mahali vita ikakuwa paka huyo mwenye amenajisi mtoto wangu alikuwa anataka kunipiga. Alikuwa anataka kunichapa. So tukatoka huko kuweza kupeleka mtoto wangu hospitali ya hiyo ya Kanjo. Mtoto akatibiwa. Tukakuja jioni, wazee wakakuja. Hiyo Abdullahi sasa, hiyo kabla sasa tutakuja hiyo usiku yake akaanza kusema kubishana sasa na sisi, akasema mpeleke mahali mtapeleka sasa hiyo maneno. Juu nilikataa kumpea mtoto wangu. So alikuwa anataka kumpatia mtoto. Ndio wapeleke mtoto hospitali. Wao wapeleke. Wao wanapeleka kama nani mtoto. Juu hiyo private tuliambiwa na ripoti ya mtoto. Juu private walisema wao hawezi, hawana hiyo kipimo. Ndio sasa mimi vile nilikuwa natoka ndo walikuwa wanajaribu kunichukulia mtoto ndio wampeleke wao. Basi nikakuja kesho yake vile nilikuja nikampeleka sasa kesho yake wakatumana sasa wazee. Wazee wakakuja hapa vile walikuja. Ile wazee vile walikuja wakakuja, so wazee wakaongea turudishe maneno kwa tutoe polisi, tulete polisi, mlete suluhisho kinyumbani. Sasa vile ilikuwa hivyo, so mimi nani nilikuwa nakataa, nikaanza kelele nini. So hapo ndo mzee mmoja akasema, wewe usikuwe hivi, mtoto si yako peke yake, ndo wasichana hata zamani walikuwa wanarepiwa. So si yako ndo wa kwanza. Nikamwambia zamani ni zamani, lakini saa hiki kuna sheria. Kama imefanya hivyo kuna sheria. Ndio sasa ni vile niwafukuza wakaenda. Vile walienda. So walikuwa nakutishia hao watu waliokuwa na imamu. Walikuja huyo. Vijana wangapi? Vijana wanne hiyo siku hospitali. Walikuja kuambia ati wapatie mtoto wapeleke hospitali wao waondoke. Walikuwa wanavuruta, mimi navuruta mtoto wangu. Mimi naye nangangana ni wasinichukulie mtoto wangu. Alafu hivyo ndo sasa ikakuwa ndo hiyo kesi sasa ndo mpaka saa hii iko hivyo. Huyo mtu hajashikwa. Kisha alifichwa wapi? Mliambia alifichwa. Tuliambiwa amefichwa. So aliyemficha ni nani? Mwenye alimficha ni Abdullahi huyo sasa mwenye amekumleta. Mtoto ni wa miaka 8 ambaye alidhulumiwa na mwanaume ambaye anaitwa Mwalimu Maalim. Mwalimu Maalim alidhulumu mtoto, akambaka, kisha akatoroka. Alikuwa mwalimu wa madarasa, Maalim Musa. Na aliyekuwa amemweka ambaye ni kiongozi wa msikiti ambaye anaitwa Taqwa Mosque Mlolongo, Imam Abdullahi Dida. Mwalimu wa madarasa. Mtoto alikuwa ameenda pale na walikuwa wamekaa hapa, mlikuwa mmekaa muda upi ndio mtoto akaenda kule? Sana tu. Yaani mlikuwa wageni, mmehamia huko wageni? Sisi tangu tulihamia pa Ramadhan 10, Ramadhan ikiwa 10. So wakati hiyo Ramadhan madrasa ikuangi. Sasa mtoto wangu tangu aanze kuenda madrasa 2 weeks. Ni mgeni hata kwa hiyo madrasa. Ndivyo. Ombi langu kwa viongozi wa misikiti, tafadhali tusaidie kumpata mwalimu wa madarasa Maalim Musa ambaye ako Isiolo saa hii. Sasa hivi tunapozungumza ako Isiolo na unaweza pata anatendea kitendo hichi watoto. Taqwa Mosque ambayo iko Mlolongo, hapo ndio kitendo kilifanyika. Ilifanyika kwa msikiti ama kwa nyumba gani? Nyumba yake. Nyumba yake. Alikutoka kwa msikiti? Alitoka kwa nini Madi? Ndani mali tunasomea. Mnasomea kwa wapi? Kwa msikiti? Kwa nini? Kwa Madi. Madi. Lakini alikuwa wa hiyo msikiti? Hapo kwa Madi kuna nyumba. Hapo kwa msikiti na bado kuna madrasa na kuna nyumba kando. Hizo nyumba ziko kwa msikiti ndani. Ziko kwa msikiti. Kwa ni ya msikiti. Na hapo ndiye alifanyia hiki kitendo. Na hakuna hata ile maombi imefanywa ya Kiislamu hata kuombea mahala hapo. Wameficha. Kwa hivyo ni kitu imefichwa kisiri. Na ni watoto wangapi aliwahi dhulumu hivyo basi kama alimfanyia huyu? Mtoto wangu alikuja akasema juu hajazoea. Ndio maana akakuja akanieleza. So aliforce mtoto akamharibu mtoto. Examination ya daktari ya hospitali inaonyesha vipi? Inaonyesha hivyo. Ulionyeshwa ripoti kama mama? Nimeonyeshwa. Watoto 4 kulingana na historia ya mtoto ametueleza, walikuwa watoto 4, 4 children ambao wamepelekwa wakasome madarasa. Kisha mwalimu wa madarasa ndio huyo akambaka huyu. Alikuwa anataka kuwafungia wote 4. 2 wakubwa akatoroka. Mmoja mdogo akakimbia kama amepita chini ya miguu yake, sababu aliwafungia na miguu hivi na mikono. Huyu akamshika wapi? Kushika mama kwa kiuno. Akamshika kwenye kiuno, akamuingisha kwa nyumba na akambaka.
kiongozi ambaye ni wa madarasa wa msikiti Imam Abdullahi Dida akafuata mama akiwa na vijana, kulingana na vile wamenieleza. Mimi am reporting because nataka mama apate justice kulingana na vile wamenieleza. Akamshika, akakuja na vijana wakashika mama, anataka kumnyang'anya mtoto, wakimwambia wao wenyewe watajipelekea hospitalini. Na hawana haki ya kupeleka mtoto wao wenyewe hospitalini, mama wenyewe yuko hapo na kumharas. Kisha ulifanyaje walipokuharas mama? Wao vile waliniharas, mimi nilichukua tu mtoto wangu, nilikuwa nataka kuenda polisi, nikasema nilikuwa nataka nikaenda kabisa. So mzee akanirudisha akaniambia wacha tuende kesho tupeleke mtoto hospitali, ndo kesho tu report. Ndo tukaenda tukareport. Mkaenda hospitali? Tukaenda hospitali kwanza. Mtoto akapimwa. Confirm alifanyiwa hivyo. Alifanyiwa hivyo. Report iko hospitali. Iko hospitali. Na polisi pia wako na hiyo report. Wako naye. Ombi langu kwa OCS wa Mlolongo Police Station, tafadhali kupitia kwa zile system za serikali, naomba huyu mwalimu maalim aweze kushikwa, kisha pala afikishwe kotini, kwa sababu tusipochunga hawa watoto hakuna mwingine atafanya hilo kama serikali. So mama, hadi wa leo mhusika hajashikwa, sababu kitendo kilifanyika tarehe 16 mwezi wa 4 ndipo ukanipigia. Hajashikwa. Na umetishiwa. Kisha kinachouma zaidi ni kwamba wanamwambia wazee walikuja kwa nyumba wakimwambia, ni wazee walikuja? Wazee wakakuja. Wazee wa wapi? Msikiti ama wapi? Wa hii area. Wazee wa Islamu. Waislamu wao wakakuja. Wacha nitumie hilo niseme, hawa wazee ambao wanashiriki kwenye msikiti moja wakakuja. Kuja kumwambia kwamba hili jambo au withdraw case, waende waongee nyumbani. Waende wa negotiate. Walikwambia nini? Ni withdraw case, tuongee kama. Tueleze ilikuwaje? Wazee walikuja wangapi? Wazee walikuja wengi sana. Kwa hiyo siku walikuwa wamerudi karibu mara 2 ama mara 3. Kukaa tuongee, tutoe hiyo kesi huko. Ndo hivyo. Ndio, yani atimuongea kinyumbani. Kinyumbani itasaidiaje mtoto wako aliyebakwa? Haiwezi saidia. So kisha ukamwambia nini? Mimi nilimwambia hiyo kesi siwezi toa. Mimi nataka mtoto wangu apate haki. Story ya wazee sitaki. So wazee wanaingilia wakati vitendo kama hivi viko, ati watu sasa msuluhishe nyumbani. Na huyu ni mtoto. Hawa wazee wako na akili kweli? Naomba pia kama kuna mtoto amedhulumiwa kama huyu, ama kuna mtoto ameolewa wa Kiislamu, tuseme ama Msomali kama huyu, wale ambao wanasema ati ni mila ama dini ndio wapoza watoto wadogo, naomba muweze kupiga ripoti. Mama Kebozi, usilie. You need to be strong tuweze kusupport huyu mtoto. Na kusupport huyu mama. Na msaidie kina mama, kwa sababu mkilia huyu mtoto tutakuwa tumemsaidia. Be strong. So, it shall be well. Sasa mama, utakuwa sawa, iko sawa. Sasa hivi tutakuprotect, hakuna mtu atakufanyia hicho tena. Sasa so unaona mimi nimefika hapo. Umeniona? Mimi naitwa nani? Unaniona kwa internet? Si mimi yule na protect watoto wadogo kama wewe. Hakuna mtu atakuguza sasa. Vile nimefanya hivi, hakuna mtu atakuguza, na huyu atashikwa huyu. It's so painful, so traumatizing. I don't know where we are heading as a community when people are doing this kind of inhumanity to our children. Itishiwa, mama anaishi na uoga. Naomba maafisa wa polisi pia mwasamu wale ambao wanatishia mama, waache kumtishia, kesi ifuatiliwe. Tafadhali, wale ambao mnatishia mama, najua mnanitizama. Najua mshapigiwa simu mnanitizama. Wale waliomtishia mama, wale waliokutishia, ndio waandikishe ripoti polisi, pia na majina zao. This story made traumatized. It's still affecting me. It's affecting my mental health. You know, kuna ile kitu ambacho inakuuma sana mpaka unajiuliza, why is it that people become animals? Naomba Director General of Police, the Inspector General of Police, Director General of DCI intervene on this matter. This is a young child. Naomba viongozi kama Mheshimiwa Duale, Nurdin na viongozi mwingine jambo hili huyu aliyembaka mtoto aweze kushikwa. Na kuna wengine wanapitia haya.